lakini kwani nisinakukuta hapa umenikubalia? Nishakubali. Eh, sawa. Hivi sasa bora uba. Bwana mimi nitakutafuta. Mimi sio nataka wapi. Hebu ngoja basi. Kwani kwani unataka? Mimi hapa sitaki hapa ndio disponible. Njoo hapa mbele. Bora sikuwa sana kiangu kutoka kule na kuja kuleta mambo gani? Ila mambo ya bwana bwai. Kwa tunafanya atufanye. Mimi sifanyi. Kwa nini sasa? Usichanganye. Bwana. Ndio ndio bila kujanganya huyo. Huyo vipi? Wewe acha kuzingua. Chanzo. Bas, sogea huko. Sasa kwa nini tu leo? Bwana. Wewe mbona zingua rafiki yangu wewe? Hebu tuende huko. Bas, mimi macho yangu. Kwa nini umekubaliana nani? Ha? Mama, mara ya kuisha mwili mwako kwa sasa hivi. Wewe acha kuzingua. Mbona zingua unanichanganya? Ah. Shida yako nini? Eh? Tumekubaliana kule kila kitu tujue. Hebu sio kama mtoto bwana, yeah, mbona mtu mzima bwana. Bado kenchi tujue. Tumekubaliana kule tunakuja kufika una nini ngambia nema. Ah? Wewe mbona wewe unafanyaje? Huyu sister bwana anataka nyumba ya kupanga. Ushanichoma. Sasa nyumba ya kupanga unaona imepauliwa. Eh, bosi. Ndio nikaja nikamwambia mapema kwamba nyumba ipo. Eh, kuna kijana hapa nimemuona. Sijui ndo anakunyaga mjumbani. Nisikize nyumba ipo. Yupo na binti. Hebu ongea naye vizuri kwa acha mimi nitafute mteja mwingine nilete. Naita mteja mwingine. Kabaki ya binti moja. Tumpeleke pale central. Eh, mnakunya sana huko. Subiri. Kama vipi njoo tumalizane. Ni kuache. Bwana nini sitaki? Sitaki.